Court leader Raila Odinga has criticized Jubilee legislators over the rejection of Monica Juma's appointment as a secretary to the cabinet. Speaking in Kibera during a fundraiser, Raila said the country had lost a competent career woman due to the selfishness of the Jubilee lawmakers. Court now vows to mobilize other legislators to ensure that Juma's appointment is approved. Mama Monica Juma, ile MPs wako kwa bunge, tutamobilize watu wetu Nairobi na nguvu kurudisha ile mama huko. Kwa sababu kwa ukabila Jubilee hawataki kusikia. Because of rogue MPs wa Jubilee walikataa a very principled career Monica Juma. Na sisi watu kama CORD tunasema hawa kwenye bunge walisema kama huyo sio Mkikuyu ama huyo Kalenjin huyo hatapata hiyo kura. How can we accept such tribalist Kenya? Mimi napata report huko bungeni ya kwamba huyu bwana yake alituma report huko ICC ambaye anasema ya kwamba ati Uhuru Kenyatta ni mje Mungiki. Sasa watu Jubilee wamekasirika na hiyo report, wasiletee sisi hapa hapa sarakasi ndani ya bunge. Hiyo ndio maana ambayo walikataa huyu mama. Mama Juma hana hatia. Hati aliandika barua kwa majubilee wa bunge ati msizoe kuja hapa kwa ofisi yangu ati mnatafuta pesa ya bure. Sasa hiyo ni makosa yake. Wanakwenda pale pia kifua. Ati mama ajue kwamba Juma ni wanawakilisha wananchi. Hawako kuwa napigania wananchi. Walikuwa napigania tumbo yao peke yake.